yakatokea ya nina maneno lakini lakini hata nisiongea hiyo mwenzangu ataongea lakini mimi nimesema sasa nikaribisha mwenzangu aongee bwana mzima salamu alaykum. Leo penye mmeambiwa tumekuja na kiongozi wenu, amekuja kuchukua maoni yenu na chenye mnataka wafanye. Kwa shangwe na nderemo tunakaribisha. Asante. Asanteni sana viongozi wa dini, watu wa Mzimba. Sasa niko tayari kwa kiongozi. Niko tayari kusikia kiongozi. Haya, watu wa Mzimba, makofi kwa kiongozi tafadhali. Wananchi wa Mzimba, habari yenu? Nyinyi mko salama? Nyinyi mko salama? Sasa mimi siku ya leo nimekujua, nimekuja hapa kuzungumza na nyinyi. Tunataka tuinue uchumi ama namna gani? Naomba namna gani? Tunataka hii kijana ya bodaboda iinuliwe juu ama namna gani? Wenye wanataka tuinue uchumi ni kwa nini? Kwa nini? Kwa nini? Kwa nini? Kwa nini? Kwa nini? Salale. Salale. Sasa nataka moja kwa moja niweze kuona maoni yenu, maoni ya wananchi kulingana na vile tunaendeleza maendeleo ama namna gani? Nyinyi mnasikia, mnanielewa kweli? Waje tusikie kutoka kwao. Wacha tukaribishe mzee. Mzee, umekaribishwa. Kuna yapi kutuelezea? Yes. Habari, habari ya mkubwa? Niko salama bwana. Wewe uko salama? Mimi niko salama. Sisi kama wana Mzima, sisi iko wazima. Ndio. Tunafurahia sana kwa sababu ya ile bursary imetuletea. Watoto wetu wako wenda shule au wako soma? Au hiko soma? Mimi hiko kuja hapa na mtoto yangu. Yeye hiko wenda shule, hiko pata basari na hiko soma. Na hapana elewa kitu, lakini tunashukuru kwa basari. Namna hiyo. Wacha tuite kijana mwingine pia atuambie maendeleo yanaenda namna gani. Mheshimiwa, asante sana kwa nafasi hii. Mimi ni mwalimu mkuu kwa hii shule na naweza kushukuru kwa tunaona basari walimu wamekupenda. Kusema kweli, tanguingie tumeanza kuona vile unafanya kazi. Shikilia hapo. Asante sana. Huyo ni Asla. Wacha niweze kuita mzee mwingine atuelezee maendeleo inaenda namna gani. Itengeneza microphone mwanae. Niko salama, nashukuru. Nakumbuka vizuri sana mzee. Tunafurahia sika watu wa Mzima community. Tuna watu wa pikipiki wanaosha duzi. Azinuki kwa wenye wanatuona hapa, kijiji kimekuwa safi. Alafu unaona mboga zetu
zimekuwa green na rora. Hizi zote mboga kabish. Mboga zimekuwa nzuri sana. Traction area gado kono. Viti. Asante sana, wewe ubarikiwe. Eh, sawa. Wananchi wa mlima kazi tunafanya tufanye. Tunafanya kazi tufanye. Kama unakubali kazi tunafanya inua mikono juu mikono juu mikono juu mikono juu. Salale. Salale. Ah, wacha pia tuweze kusikia kutoka kwa wanafunzi. Mheshimiwa sasa. Salama sana. Mheshimiwa tunakuona. Mimi kama wanafunzi wa mlima sasa kwa bibi, asante sana kwa basari. Na venye umesikia siku hizi tunaoga tukienda shule, asante. Salade. Hapokuwa mnaoga. Wacha tusikie kutoka kwa mama mwingine pia. Aende kutuambia maendeleo inaendelea aje. Serikali yetu inafanya kazi vipi? Karibu. Mekaribisho. Asante mwe, sasa. Uko mwe. Inaniribia mwe. Mambo ni. Uko poa. Uko mwe. Asante kuja. Inaniribia mwe. Asante. Salama. Mwe, wewe bibi yangu. Tutaita nini? Pombe.
Fumi ni mzuri hadi unalewa. Wanaiji wa mzima, vile mnaelewa vizuri ni kwamba elimu ni nguzo ya jamii. Wacha tusikie wanafunzi wetu wanafunzwa vipi huko shuleni. Wanafunzi? Pole mheshimiwa. Dizi na watangaza sisi. Salamu. Mwalimu kaniambia ukweli. Natoa pale basi alikusomesha mbuni na ng'ombe. Wananchi wa Mzima, nilikuja kusikia maoni yenu kwa jinsi maendeleo yanaendelea. Na kwa hivyo tumesikia maoni na tutatilia maanani, tutatenga pesa kwa hii mama hii jana ya bodaboda. Tutatenga milioni 30 kwa hii mama boda. Wenye wanataka tujenge hawa mama boda wa vijana ya bodaboda, mwinue mikono juu, mikono juu, mikono juu, mikono juu, mikono juu. Salamu. Mkutano nimefunga rasmi. Baada ya muda, viongozi waliochaguliwa walianza kuwavuruga baadhi ya wazee na viongozi wa kidini. Jambo lililowafanya wengi wao kutoaminika tena. Waliwasahau wapigaji kura, wakajihusisha na visa vya ufisadi na hivyo kuadhiri uchumi. Idadi ya wasio na kazi iliongezeka na gharama ya bidhaa muhimu kama vile unga, sukari, mafuta ya kupikia, petroli, stima na karo za shule ikapanda. Maisha yakawa magumu na familia zikatatizika kujikimu. Ujambo mtazamaji na karibu kwenye Nipashe leo. Jina langu ni Mashirima Kapombe. Habari za hivi punde ni kuwa wakaazi wa Mzima wameandamana siku hii wakidai gharama ya maisha ya kushukishwa. David Mtie na maelezo zaidi. Sawa, mimi venye naona Kapombe ni kama si
Mtazamaji, hivyo ndivyo mambo yalivyo kwa sasa. Tunatarajia mabadiliko kutoka kwa viongozi wetu. Kwa sasa sina la ziada, ila tu kuwatakia wakati mwema. Nimekuwa wenu Mashirima Kapombe. Mashirika ya utetezi wa haki za kiraia, wazee na viongozi wa kidini walioaminika waliobaki walikutana kujadiliana masuala yaliyokumba jamii ya mzima. Walikubaliana kurejesha mfumo wa kushauriana, uadilifu na kuchagua tu viongozi waliochujwa na jamii. Katika uchaguzi uliofuatia, jamii ilichagua viongozi waliostahili, waadilifu na walioaminika. Bei za bidhaa muhimu zilishuka, watu wakapata mafanikio na utulivu.